قال المصنف باب معرفة علامات الإعراب ملango وكفهام علامة الإعراب للرفع 4 علامات رفع إنا لمن الضمة kwanza ni dhamma hiyo ndo ya asili والواو na واو والالف na alifu والنون na nun kwa hiyo jumla ziko 4 dhamma ndo ya asili hizi 3 zinakaa niaba ya dhamma فأما الضمة فتكون علامة للرفع في 4 مواضع ضمة inakuwa ni alama ya rafu sehemu 4 sehemu ya kwanza fil ismi al-mufradi kwenye umoja sehemu ya pili wa jam'i taksir na wingi ambao umevunjika sehemu ya 3 wa jam'i al-muannath salim wingi wa kike ambao umesalimika sehemu ya 4 wal fi'l al-mudari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay'un na fi'l mudari ambayo haijaungana mwishoni na chochote hizi ndo sehemu 4 dhamma inakuwa ni alama ya rafu na tutakuja kufafanua mbele insha Allah taala وأما الواو أما واو فتكون علامة للرفع في موضعين واو نكون علامة رفع سهم بيني وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين واو نكون علامة رفع سهم بيني kwanza fi jam'i al-mudhakkar salim kwenye wingi wa kiume ambao wamesalimika wa fil asma'il 5 na katika majina matano wa hiya abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dhumal haya ndo majina matano kwa hiyo wao inakuwa ni alama ya rafu sehemu 2 kwenye jamu al-mudhakkar salim na kwenye majina matano ambayo ni abuka wa akhuka wa hamuki wa fuka wa dhumal kwa hiyo inakuwa ni alama ya rafu hizi sehemu 2 niyabatan ani dhamma niyaba ya dhamma wa amma al-alifu ama alifu فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة ألف inakuwa ni alama ya rafu kwenye uwili wa majina tu kwenye uwili wa majina peke yake alif inakuwa ni alama ya rafu niyabatan ani dhamma kwenye uwili wa amma nun فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع inakuwa ni alama ya rafu kwenye fi'l mudari' idha ittasala bihi dhamiru tathniyatin ikiungana nayo dhamiri ya wawili au dhamiru jam'in au dhamiri ya wengi au dhamiru almuannathati almukhataba au dhamiri ya mwanamke ambaye anasemeshwa au dhamiri ya mwanamke ambaye anasemeshwa kwa hiyo hapo nuni inakuwa ni alama ya rafu naam alafu anasema wa amma alwaw waw inakuwa ni alama ya rafu fi mawdhi'ain sehemu mbili sehemu ya kwanza fi jamu al-mudhakkar salim kwenye jamu al-mudhakkar salim mfano qad aflaha al-mu'minun kalieni qad aflaha al-mu'minuna kalieni qad aflaha al-mu'minun hii ni jamu al-mudhakkari
salim, na hapa ni marfu' kwa sababu ni fa'il, imerufaishwa na kitendo aflaha. Alama ya rafu hapa ni hii waw, almu'minuna, hii waw niyabatan 'ani dhamma, imekaa niaba ya dhamma, na hii nuni hii ni badala ya tanwini kwenye umoja, qad aflaha almu'minun. Naam. Anasema na sehemu ya pili ni nini? Na majina matano. Majina matano ni haya hapa: abuka, akhuka, hamuka, fuka, dhumalin. Dhumali maana yake mwenye mali. Abuka baba yako, akhuka kaka yako, hamuka. Kani ukisema hivi hamuka kwa kuitia fatha hii kafu hapa, hamu ni watu wa karibu wa mke wako, watu wa karibu wa mke wako, yani anaingia shemeji yako, baba mkwe anaingia. Ukiweka kasra hamuki, yani maana yake hapo anazungumza na mwanamke. Hamuki, ukimwambia mwanamke hamuki, maana yake ni wale watu wa karibu wa mume wake, watu wa karibu wa mume wake. Kwa hiyo ataingia kaka yake, baba yake, babu yake, ni hami kwa upande huyu mwanamke. Fuka ni mdomo wako. Dhumali ni mwenye mali. Haya ndo majina matano. Haya majina matano haya yanarufaishwa kwa wau niyabatan 'ani dhamma. Utasema jaa abuka, utasema hivi. Kwa hiyo abuka ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi alwaw, hii waw niyabatan 'ani dhamma lianna min alasma'i alkhamsa, kwa sababu ni katika majina matano. Wa huwa mudhaf, hii abu ni mudhafu, na hii kaf dhamir muttasil mabni al fath fi mahalli jar mudhaf ilayhi. Kwa hiyo wao inakuwa ni alama ya raf'u kwenye jamu mudhakkar salim na kwenye majina matano. Na haya majina matano tutakuja kuyasoma mbele kwa upana. Hapa tunasoma kwa ufupi, lakini tutayasoma mbele kwa upana insha Allah taala. Imeeleweka? Imeeleweka vizuri? Naam. Alafu na alama nyingine ya rafu ni nini? Alama nyingine ya rafu ni nini? Alif. Alifu inakuwa ni alama ya rafu kwenye uwili wa majina. Mfano jaa at-talibani, wamekuja wanafunzi wawili. Jaa at-talibani, wamekuja wanafunzi wawili. Jaa irabi yake inakuwaje? Unasema jaa hii ni fi'lu madhi mabni al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. At-talibani ni fa'il marfu', sawa ndio waliokuja, kwa ni fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi alifu. Alama ya rafu ni hii alifu niyabatan 'ani dhamma, niyaba ya dhamma ambayo ni alama ya asili ya rafu, li'annahu muthanna, kwa sababu hii ni muthanna, hii ni uwili, na hii nuni ni badala ya tanwini kwenye umoja. Imeeleweka vile vile? Alama nyingine ya rafu ni nini? An-nun. An-nun inakuwa ni alama ya rafu kwenye fi'il mudhari ambayo imeungana na dhamiri ya wawili au dhamiri ya wengi au dhamiri ya mwanamke ambaye wanamsemesha. Tulisema hivi, dhamma inakuwa ni alama ya rafu
kwenye fi'l mudhari ambayo haijaungana mwishoni na chochote, haijaungana mwishoni na chochote. Fi'l mudhari ambayo haijaungana mwishoni na chochote, alama yake arafu ni nini? Ni dhamma, si ndio? Sasa ikiungana na alifu ya wawili, ikiungana na alifu ya wawili au na wawu ya wengi, hiyo fi'l mudhari, au na ya mwanamke ambaye unamsemesha, unazungumza naye, alama yake ya rafu inakuwa ni thubutun nun, ni kuthibiti kwa nuni. Angalia, ilikuwa yadhhabu, ilikuwa yadhhab, alama yake ya rafu ni dhamma dhahira. Ikiungana hii yadhhabu na alifu ya wawili, wameenda wawili, tunasema yadhhabani, yadhhabani. Kwa hiyo fi'l mudhari hapa imeungana na alifu ya wawili, alama ya rafu sio dhamma tena, alama ya rafu ni hii nuni ambayo iko mwishoni. Alafu hii alifu hii ndo wawili waliofanya hichi kitendo, yadhhabani, wanaenda, yani wawili. Hii alifu ndo wanaofanya kitendo cha kwenda wawili, hii nuni ndo alama ya rafu ni hapa tani ani dhamma. Ikiungana fi'l mudhari na wawu ya wengi, wakiwa wanaenda wengi, utasema yadhhabuna, yadhhabuna, wanaenda wengi, hii wawu ndo wengi. Kwa hiyo fi'l mudhari hapa imeungana na wawu ya wengi, inaitwa wawu aljamaa. Alama ya rafu ile vile inakuwa ni thubutun nun, hii nuni niyabatan ani dhamma. Hii wawu ndo fa'il, yani ndo wengi ambao wanaenda. Tutakuja kuona namna ya kuiribia mbele vile vile insha Allah taala. Ikiungana na ya mwanamke ambaye unamsemesha, unasema tadhhabina, tadhhabina, unamwambia wewe unaenda. Fi'l mudhari imeungana na hii ya mwanamke ambaye unamsemesha, alama yake ya rafu inakuwa ni hii nuni vile vile, niyabatan ani dhamma. Hii yani ndo fa'il, ndo yani ndo huyu ambaye unamwambia. Kwa hiyo alama za rafu ni ngapi? Alama za rafu ni ngapi? 4. Ad-dhammatu wal wawu wal alifu wan nun. Dhamma inakuwa ni alama ya rafu fi ismi al-mufradi wa jamu taksiri wa jamu al-muannath salim wal fi'l mudhari alladhi lam yattasil bi akhirih shay'un. Wawu inakuwa ni alama ya rafu sehemu mbili, fi jamu al-mudhakkar salim wa fi al-asma'i al-khamsa. Alifu inakuwa ni alama ya rafu kwenye uwili tu, fi tathniyati al-asma'i khassa. Nuni inakuwa ni alama ya rafu kwenye nini? Kwenye fi'l mudhari ambayo imeungana na dhamiri ya wawili. Dhamiri ya wawili ndo hii alifu hii, au dhamiri ya wengi, dhamiru jam'in, ndo hii wawu, au dhamiru almuannathati almukhataba, dhamiri ya mwanamke ambaye anamsemesha, ndo hii alama yake rafu inakuwa ni nun, inakuwa ni hii nuni niyabatan ani dhamma, niyaba ya nini? Ya dhamma. Kwa hiyo hizo ndo alama za rafu. Naam, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in.